Tumpigie makofi mazuri kijana huyu. Mama Elsi Muhanda, Mama County, anampeleka aweze kusalimia baba na viongozi wa Azimio. Niombe wapiga picha, Spider, niombe wapiga picha tupate nafasi ya picha ya kinara wetu mpendwa na kijana huyu. Mama Elsi, nitakuomba kidogo. Asante. Asante sana. Nikisema Azimio nipe inawezekana. Azimio! Azimio! Simugo njaa! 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 Niombe kwa heshima na taadhima kuu. Chambile cha henga, mcheza kwa utuzwa. Nimkaribishe mjumbe.